Shetani mwenyewe alijaribu kutaka kuwa kama wewe. Lakini hakuweza. Aliandaliwa kuzimu na jehanamu ya moto. Kwa kuwa hakuna anayeweza kulingana na wewe. Wala hakuna anayeweza kujua ukuu wako na upana wako. Unasema ya kwamba sisi wanadamu hatuwezi kujua njia zako. Kama vile ambapo mbingu zinavyoishia, upana wetu sisi ndivyo unavyoishia. Lakini wewe Mungu unadumu milele. Wewe Mungu unadumu milele. Na kwa sababu unadumu milele, unasema nasi kwa njia ya umilele. Wewe sio Mungu wa temporary. Wewe ni Mungu wa maisha yetu yote. Kwa hiyo una jinsi ya kuongea na sisi kwa ajili ya umilele. Ndio maana ukatuambia ya kwamba tukitembea na wewe tutarithi ufalme wa Mungu. Hallelujah. Tutarithi maisha baada ya maisha haya. Ukatuambia ya kwamba haya maisha yana mwisho, lakini yale yanayokuja ni maisha ya milele. Ndio kusema kwamba wewe Mungu usiyechunguziki. Wewe ni Mungu wa uweza wote, wa nguvu zote, unayejua kesho yetu. Wewe ni Alpha and Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Majina yako ni Jehovah Nisi, Jehovah Shama, Jehovah Zekenu, Jehovah Jireh, Jehovah Makdesha. Ni wewe peke yako. Hallelujah. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kutukuzwa. Hata leo tunaishi kwa sababu yako wewe. Hata leo tunaendelea kupumua kwa sababu yako wewe. Yule adui angependa kutuangamiza. Mawakala wa shetani wangependa tuangamie. Lakini kwa sababu mkono wako ni mkuu, umetushika na kututegemeza asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu, ninakwenda na kuvitisha kila roho zisizotokana na wewe katika jina la Yesu. Katika chumba hiki Bwana, ukafungue masikio yetu ya rohoni tukapate kuona. Ayayayaya, tukapate kusikia. Fungua macho yetu tupate kukuona wewe uliangikwa pale msalabani. Kwa kupigwa kwako tuliponywa katika jina la Yesu Kristo ni hai. Tawala mahali hapa kwa jina la Yesu. Tawala kwa damu ya Yesu, makerubi na masafira wakawepo mahali hapa kwa jina la Yesu, malaika wakikuabudu na kukusujudia katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Baba, tunajiachilia mikononi mwako. Tunajiachilia mikononi mwako. Tunajiachilia mikononi mwako. Tumepita kwingi, tumeona vingi, lakini bado tunataka kuona wewe. Katika jina la Yesu tukuone wewe asubuhi ya leo Bwana. Tunakuomba, tunashukuru kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Na kila mmoja wetu aseme na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Na iwe hivyo. Maishani mwangu na maishani mwako. Hallelujah. Na iwe hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Kwanza napenda kuambia na wapenda. Hallelujah. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wenu. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Biblia ina neno moja inasema, thamini siku za udogo wako. Kweli kabisa. Anasema alimuinua Daudi alipokuwa mdogo kwenye macho yake yeye mwenyewe. Jesus. Kwa hiyo uthamini siku za udogo wako. Jesus. Wengi tunapenda makubwa bila kujua makubwa tuyawezi. Hey. Si unajua unapokuwa unaendelea katika maisha yako, huwezi kumpa gari mtoto wa miaka miwili. Ndio. Kwa sababu hata jua afanye nini ile gari. Kweli kabisa. Na wala huwezi kumpa zawadi kubwa ya thamani au kumpa mtoto wako. Unaona vile ambavyo watoto wakiwa wakubwa tunawafungulia bank account. Ndio. Alafu anakuwa anaweza kwenda kuchukua hela, anatoka vile anavyotaka. Ndio. Hauwezi kumfungulia mtoto. Unaweza kumfungulia mtoto account wa miaka mitano. Lakini huwezi kuruhusu aende benki kuchukua hela. Kwa nini? Yuko mtoto. Kweli kabisa. Hallelujah. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tumshukuru Mungu siku za udogo wetu. Kwa sababu tunapokuwa wadogo tukiwa waaminifu, yeye Mungu anatutanua. Kweli kabisa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila mmoja wenu
aliye ndani ya chumba hiki ni wa thamani sana machoni mwa Mungu. Na ukitaka kujua kama ni wa thamani machoni mwa Mungu, shetani halali kwa ajili yako wewe. Kweli kabisa. Halali. Kweli kabisa. Maana leo wamekupa hiki, mara kesho wamekurushia kile, mara kesho wamemwingilia mtoto wako, ndio kusema halali. Kweli kabisa. Adui asiyelala anahangaika. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza somo letu zuri sana. Hallelujah. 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 Yes, God. Hallelujah. Somo letu la leo ni somo ambalo litamtia moyo kila mmoja wetu. Amen. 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 Somo letu la leo mpaka mimi mwenyewe nalifurahia. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanajua ya kwamba shetani huwa anatupinga? Yes. Shetani huwa anaweka vipingamizi. Ndio. Vizuizi katika maisha yetu. Sijui kama tunahitaji anybody to translate, Pastor Donis. If we need anybody to translate. Au nimkaribishe Doris leo up translate. Ningependa Doris aje ku translate today. Hallelujah. And I don't know why I say Doris. Again, I want Doris to come and translate. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Kanisa letu linaitwa All Nations Breakthrough Church. Manake ni kanisa la mataifa yote. Ni kanisa la mataifa yote. Come this way, mama. I pray over you in the name of Jesus that you won't be afraid. Hallelujah. Nikipaza sauti nikihala naona hala. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza nyaraka za kishetani zinazoandikwa juu ya maisha yetu. So today we are going to learn about the articles that are going to are written over us from the dark kingdom. Yes. Leo tunakwenda kujifunza nyaraka za kishetani zinazokuaga zinaandikwa katika maisha yetu. Today we are going to learn about the articles that are written in our lives. Hallelujah. Hallelujah. Unajua kuna mambo mengi sana yanatokea duniani. You know there's a lot of things that are happening in this world. Ambao tunafikiri tu ni kwa bahati mbaya. We think that they are just accidentally. Hakuna kitu duniani kinatokea kwa bahati mbaya. There's nothing in this world that is happening accidentally. Nyuma yake kuna kuwa na kitu. Behind it there's something. Sisi wote tunajua ya kwamba adui wa maisha kila mmoja wetu ni shetani. All of us know that our enemy is Satan. Na tunajua ya kwamba hapo mwanzo shetani alikuwa ni malaika. And we know that Satan was once an angel. Hapo na pale ambapo alimwasi Mungu. And that when he went against God. Alitupwa duniani. He was put in the world. Akabadilishwa jina kuitwa shetani. And then he was called Satan. Akabadilishwa jina kuitwa adui. That he was called an enemy. Akabadilishwa jina kuitwa mtesaji. He was called an adversary. Kwa maana hiyo yeye alikuwa amekuja kuharibu kazi za Mungu. So he came to destroy the works of God. Hallelujah. Hallelujah. Mpaka hapo tunaelewa. Up to there we understand. Kwa hiyo shetani hawezi kukufurahia mimi na wewe tuishi kwa amani. So Satan will never be happy when we are at peace. Na sisi wote tunajua ya kwamba Mungu anaishi katika ulimwengu wa roho. And we all know that God lives in the spiritual realm. Tunajua mapepo yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. We know the demons. The demons work in the spiritual realm. Tunajua ya kwamba mizimu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. We know mizimu. Mapepo yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. The demons are working in the spiritual realm too. Tunajua ya kwamba maisha ya mwanadamu, that we know the life of the human being, yanaanza katika ulimwengu wa roho. They start in the spiritual realm. Kwa nini yanaanza katika ulimwengu wa roho? Why do they start in the spiritual realm? Kwa sababu utakapokufa kule ndio unakorudi. Cuz when you die that's where you go back. Kwa hiyo tunapoangalia maisha ya duniani, when we look at the world life, ujue maisha yako,
You know your life. Yanafanywa kazi katika ulimwengu wa roho. They are being worked in the spiritual realm. Maisha yako wewe yanafanywa kazi katika ulimwengu wa roho. Your life is being worked in the spiritual realm. Ndio maana makabila yetu ya Kiafrika. That's why our African tribes. Yanaogopa sana mizimu na mapepo. We are scared of those ancestors. Kwa sababu tunajua yes ancestors, that's good. Kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ulimwengu unafanya kazi. Because we know that spiritual realm works. Lakini mara nyingi tunapookoka, but when we got saved, tunachukulia tu juju nimeokoka na mpenda Yesu nimeokoka. We just take it easy that we are saved, so I'm saved, so that's just it. Kwa hiyo tunafikia kipindi ambacho tunajiona kama sisi tunaweza kutembea sasa. So we think there's a time that we can only just walk. Na wakati mwingine tunaishi bila kuomba. We just sometimes believe without praying. Na wakati mwingine tukifanikiwa, and when we succeed, tunamsahau Mungu. We forget about lakini God. Mara kwa mara, but every time Mungu huwa anamruhusu shetani, God allows Satan kufanya vitu katika maisha yetu, to do something in our life, ili ajitukuze kupitia hivyo vitu, so that he can glorify himself. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo wakati mwingine, so sometimes shetani anaweza kukuzuia. Satan will block you. Bila kujua kukuzuia uko. Without knowing. Ndio kutakufanya wewe ushikwe na wazimu wa kimungu. It will make you go crazy over in a godly way. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Yesu mchana alikuwa anafundisha. So Bible says Jesus was teaching in this day. Na usiku alikuwa anaomba. And at night he was praying. Nilipoliona ile andiko mpaka nilicheka. When I saw that verse, I was just laughing by myself. By yourself. Nikasema, oh Jesus. Kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu. Jesus himself, the Son of God. Mchana alihubiri. In the afternoon he was praying. Usiku aliomba. And night he was praying. Tusome katika kitabu cha Luka. Let's read in the Luke. 21. 21. Mstari wa 37. Verse 37. Hallelujah. Hallelujah. Tutakwenda kujifunza vitu leo. We are going to learn things today. Utakwenda kuona vipingamizi na vizuizi. You see the blockage and the obstacles. Na nyaraka ambazo zimeandikwa juu ya maisha yako. And the articles are written over your life. Na tutakwenda kujifunza tuvivunjeje. And we are going to learn how to break them. Kuna familia zingine kila baada ya miaka 10 kuna kitu kinatokea. There's some families. Every after 10 years something bad happens. Kuna familia zingine bila kila baada ya miaka 5 lazima mtu afe. Some families every after 5 years something happens. Alafu sisi tunafikiri mambo ya mzamza. And we just think, oh, it's just okay. Kuna familia zingine wanapingwa kuzaa. There some families are being blocked to have babies. Usije ukafikiri ni mambo ya mzamza. Don't think it's an easy. Hawajakimbilia tu tumbo lako. They did not just come to your home. Wamekimbilia kizazi kizima. They came to the whole generation. Hallelujah. Hallelujah. Na kila aliyepingwa kuzaa, and whoever is being blocked to have to be having a baby, akaweza kuzaa. And they are able to have a baby. Huyo mtoto alikuwa na makusudi. That baby has a season and reason. Kila aliyewekewa nguvu za giza akashindwa kupata mtoto. Everybody who has been blocked in the spiritual realm not to have a baby, akaweza kupata mtoto kwa uwezo wa Kimungu. And they are able to have a baby in the glorious way from God. Huyo mtoto alikuwa na makusudi ya Kimungu. That baby has a reason in the spiritual realm. Tunamwangalia Yohana Mbatizaji. We look at John the Baptist. Mama yake alikuwa hapati mimba. The mother was barren. And the angel akamtokea baba yake. And the angel appeared to his father. Akamwambia Zachariah utapata mtoto. He told Zachariah you're going to have a baby. And Zachariah akadoubt. And Zachariah doubted. Alipodoubt Bwana akasema nitakufunga kinywa chako mpaka siku ambapo mtoto atazaliwa. And when he doubted he was told I'm going to close your mouth until the baby is coming. Tunamuona Samuel. We see Samuel. Mama yake alitwa Ana. His mom, Anne. Biblia inasema alifungwa tumbo. She was barren. Alipokuja kufunguliwa na Mungu. When her womb was opened. Mtoto aliyezaliwa. The baby was birth. Alikuwa ni mtoto wa Kimungu. The baby was the God. Tunamuona mamake Samson. We see Samson's mom. Jinsi alipopewa mtoto. The way she was given a baby. Na mtoto alikuwa na makusudi. And the baby had a reason. Kwa hiyo tunajifunza kila ambacho kinazuiwa na shetani. And we see everything that is kuna makusudi ya Kimungu
Mungu aliye na kizuia. There is a godly reason why is he blocking. Kwa hiyo usijione kwamba unazuiwa zuiwa tu ukafikiri wewe ni mtu wa kawaida. So don't see yourself like you're blocked and you just see your normal. Ukachukulia juu juu tu. You see that in easy. Kuna kitu cha kimungu juu yako. There is a godly thing on. Unajua najuaje kama ile kanisa lina Mungu? Do you know why I know God is here in this? Vile ambavyo shetani anatupinga. The way that the Satan is blocking. Vile ambavyo unachukiwa bila sababu. The way that you've been hated with no reason. Manake hapa kuna kitu kitazaliwa cha kimungu. So it means this, there is a place that ambacho shetani anakiogopa. That Satan is afraid. Mapepo ya mji yanaogopa. That the demons of this. Kwa sababu mapepo ya territorial spirit ya mahali. Because the demons of this territory. Yanaweza ka smell watu watafunguliwa. They can smell that somebody is going to. Wanaweza ka smell kwamba watu wataponywa HIV. They will see that somebody is going to be healed. Wanajua kwamba wasio zaa watazaa. That barren will be open. Na by the way, walishawahi kuja wasio zaa na wakazaa. And there have been people who have been people. Kuna waliokuja na kisukari wakaponywa. People with haijalishi unaendelea au ume backslide. It does not mean that but God did it for his glory. God did it. Kwa hiyo hapo ndio najua kwamba kuna purpose kwa ajili ya kanisa hili. So there is a purpose in. Na shetani anaipinga. And Satan is against. Lakini hataweza kwa jina la Yesu. But we will in the name of Jesus. Kwa maana Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. For that God hallelujah somebody taken away. In glory the name to Jesus. Hatuwezi kuionea haya injili. We cannot be like scared of the gospel. Kwa maana ndio uwezo wa Roho Mtakatifu. Because it is the Holy Spirit. Hallelujah. Capacity. Glory to God. Amen. Sasa nitamwomba Doris akakae. Kwa sababu nasikia moto mwili mzima. I need to run. Good job. Good job. Good job. Marande le kohosha da bahai. Sondo korabashika da bakatai. Rondo rorobole mahindele behe. Shikada bakota bakasika da bakata rokondo robore bakita bagazunde jele bonde le bekete bekoska patora bashanda rendo korabazanda na makina makasia rokondo robori na yakanda na masakaya rekete behe sukata bakumba yatabaha kwa jina la Yesu na kwa moto achilia anga kwa jina la Yesu na kwa moto kwa jina la Yesu na kwa moto achilia watu wa Mungu wafunguliwe achilia watu wawekwe huru heshando kona wazanda ori kama basi kandara maha shena bada bakumba ya nitaya hasa. Hallelujah. For the glory of God. For the glory of God. Tunaona ya kwamba shetani huwa anaweka vipingamizi na haweki vipingamizi kwako na kwangu tu. Alijaribu kuweka vipingamizi kwa Paulo, akajaribu kuweka vipingamizi kwa watakatifu, alijaribu kuweka vipingamizi kwa Yesu mwenyewe. Kipindi fulani Yesu alipokuwa kwenye Mary Kabu, alipokuwa anakwenda somewhere na wanafunzi wake, Biblia inasema shetani alituma upepo mkali ili uweze kuiangusha ile meli. Biblia inasema wanafunzi wake wakaogopa. Wanafunzi walipoogopa wakamwita Yesu. Yesu akakemea ile upepo ukaachia. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa amepewa. Mwanadamu unaruhusiwa kuogopa, lakini kitu kimoja unatakiwa kujua kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kwa hiyo tunaona ya kwamba upepo shetani anaweza akatumia vitu mbalimbali. Hivi mnajua kama kuna mafuriko ya kishetani? Mnajua kama kuna upepo wa kishetani? Ndio. Unajua kama kuna ajali za kishetani? Ndio. Unajua kama kuna mauaji ya kishetani? Ndio. Na wangapi wanajua kama kuna magonjwa ya kishetani? Ndio. Kwa hiyo tunakubaliana kama unaweza ukarushiwa vitu? Ndio. Na unaweza ukafanywa vitu? Ndio. Vya kishetani? Yes. Na shetani ana tabia ya uvumilivu. Akikutafuta wewe hata kwa miaka 20 atakutafuta. Ndio. Anasubiri umweke mlango ili aweze kuingia. Ndio. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vizuizi gani huwa anaviweka. Hallelujah. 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 Twendeni kusoma First Thessalonike. Wa Thessalonike wa kwanza. Mlango wa pili sura ya 18.
First Thessalonians. Yes. Chapter 2, verse number 18. Huyo ni Paulo anaongea. Na tunaposema Paulo anaongea, Paulo ameandika vitabu 13 vya kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaongea juu ya mtu ambaye anamjua Mungu. Tunaongea juu ya mtu ambaye anejua imani. Hallelujah. Hallelujah. Endelea soma pastor. Nitasoma katika jina la Yesu. Yes. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam. Mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili na shetani akatuzuia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna kuaga na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lakini shetani anakuja kuzuia. Kama shetani aliweza kumzuia Paulo, atashindwa kukuzuia mimi na wewe. My God. Jesus. Shetani anaweza kukuzuia kwa kuimuingilia mtu. Unatakiwa kazini upate mafao. Lakini shetani anamuingilia bosi wako. Jesus. Kwa hiyo ni shetani lakini ameingia ndani ya bosi wako. Wewe unafikiri ni bosi wako kumbe ni shetani. My God. Hallelujah. Hallelujah. Ili kupinga jambo fulani usilipate. Kumbuka kitu kimoja ya kwamba shetani ni roho. Na roho haionekani. Bwana asifiwe sana. Amen. Roho haionekani. Roho ina uwezo wa kujigeuza maumbile. Ndio maana Tanzania huwa tunasikiaga kule Tanga unaweza kugonga kifuu kikamwambia mbona unanigonga? Yes, wewe unafikiri ni kifuu. Kumbe ni roho ile. Mwingine alianza kuumwa mama yangu mama shukuru. Alipoota tu ndoto. Aliota ndoto usiku kitu kimemuingia. Alipoamka asubuhi toka siku ile ameota hivyo. Hayuko salama tena. Yeye alifikiri ni ndoto. Kumbe ilikuwa ni roho inafanya kazi. Haleluya. Kwa nini unaitwa ufalme wa giza? Kwa sababu shetani anafanya kazi kwenye giza. Ndio maana unaona mtu akiwa ni mchawi, ukimwambia tu wewe ni mchawi anaishiwa nguvu na anaweza kaacha hata kukuloga. Juu ushamuonyesha kama niko nakujua wewe. Kwa nini? Vitu vya kishetani vinafanyika gizani. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema alikuwa anakwenda kwa mfalme kuchukua nyaraka, kuchukua barua ya kumwambia nenda kaue wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba akiwa amechukua huo waraka anakwenda kuwaua wa Kristo. Kuna sehemu alipofika akasikia kuna kitu kimempiga akaenda chini. Alipoenda chini kunyanyuka amekuwa kipofu. Akasema wewe ni nani? Kwa sababu alisikia sauti namwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, wewe ni nani? Manake Sauli alikuwa anajua yeye vile ndo namtumikia Mungu. Manake alikuwa ni Myahudi. Yeye alikuwa na vipinga vyote vya Yesu. Kwa hiyo yeye alikuwa amejua katika dini yake ya Kiyahudi anampinga shetani. Bwana asifiwe sana. Amen. Umewahi kuona watu wanakupinga, wanafikiri wanampinga shetani kama wanampinga Mungu? Ni hatari sana. Ndio. Hamuelewi. You will never understand. Watu wanakupinga wewe wanafikiri wanampinga shetani, kumbe wanampinga anayeweka pumzi kwenye maisha yao. Hallelujah. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, "So, kwa nini unaniuzi?" Sauli akasema, "Wewe ni nani?" Akasema, "Mimi ni Yesu naniuzi." Jesus. Akasema, "Mimi ni Yesu naniuzi." Sauli akawa kipofu kwa siku 3. Kwa maana nyingine Yesu alimwekea kizuizi. Unafikiri tu shetani anaweza kukuwekea kizuizi? Hata Mungu wakati mwingine ukiwa unafanya majinga na kukuwekea kizuizi. Yeah. Biblia inasema ya kwamba akaanguka. Kwa siku hizo 3. Akawa haoni mama wala hawezi kukula. Manake mama shukuru kama alikuwa ajui kufunga ndio alifunga kwa nguvu sasa. Mungu asa wewe kipofu na utakuwa utaikana siku 3 usikule. Hapo tunaona Mungu anamzuia kwenda kuua watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba roho Mungu anataka kuzuia kufanya vitu fulani na shetani naye akakuzuia kufanya vitu vya kimungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunaona ya kwamba baada ya pale alipokwenda kuombewa Paulo, Sauli akabona alipomtuma mtu akamwekea mikono akaanza kuona. Na hapo hapo Mungu alimbadilisha jina akaitwa Paulo.
hata alipokuwa anakwenda kwa Wakristo njo kuambia mimi ndio mwenzenu walikuwa sasa bongo huyu alikuwa anatuua jana huyu siku gani alibadilika paka sio basi ndio kabidi watumishi wa Mungu pale waseme hapana alibadilikaga ni wa kwetu ni pa kwetu sawa tunamuona Yona alipokuwa ametumwa kwenda Ninawi Biblia inasema ya kwamba Yona hakutaka kwenda akafikiri akaona nifanye vyangu mimi maana yake Biblia inasema Yona alikuwa anajua kama Mungu hivi Mungu ananituma kule nitaenda kuteswa afa taisha kuwasamehe najua Mungu ana utuma huko na teseka kesho na watangazia ndipo nimewasamehe huku wewe hauna meno mbinguni ulitoka Mungu nina mambo kweli haleluya Mungu wetu sio mchezo alimtuma Yesu akamvula nguo akamweka msalabani kule huko katuambia kwa damu yake mmeponywa Yesu ameteseka kwa hiyo ukichaguliwa kwa ajili ya mateso ya Mungu wewe kubali tu Biblia inasema ya kwamba Yona akaona akaamua achukue merikebu Yesu mimi nampenda kweli nilikuwa nasoma haya maneno mpaka nilikuwa nachika mwenyewe nasema Mungu ni shefu kweli ni shefu haleluya Biblia inasema ya kwamba Yona akaamua kupanda merikebu alipoingia tu kwa ile merikebu ikaanza mambo inatikisa Biblia inasema Bwana akatuma nini upepo unaona ile andiko lingine nasema shetani akatuma upepo ili Yesu asiende kule anakoenda this time ni Bwana ametuma upepo ili kutikisa meli ya Yona Biblia inasema ya kwamba walioko mule ndani wakaogopa alafu inaongezea nasema kila mtu akaita mungu wake njoo kusema dunia iko na mambo wewe ukiwa na Mungu wa mbinguni wengine wana miungu kwa hiyo wakaita kila mtu akaita mungu wake walipoita Mungu Yona moyoni alikuwa anasema huyu mimi huyu hakujua kama kule alikokimbilia Yesu wetu mwema alikimbilia kwenye mikono ya shetani nitatafsiria kwa nini alikimbilia kwenye mikono ya shetani Biblia inaongea kuhusu bahari na maji Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu Biblia inasema kwamba akampa kutawala anga. Unajua maana yake nini? Mapepo ya anga. Akampa kutawala ardhi. Ndio hapo unaikala wewe duniani. Alafu akampa kutawala wapi duniani nani kwenye bahari. Lakini listen. Pia katika ulimwengu wa giza shetani anakaa baharini. Shetani ana nafasi tatu anaikala. Anakaa baharini. Ndio maana wakifanyaga ulozi wanachukua jina lako na pia kumaji. Jesus. Na nitaupa andiko. Linaonyesha kama shetani anakaa baharini. Na juzi nilipokuwa nafanya study, niligundua kitu cha ajabu sana. Unajua kama shetani mapepo yana zamu ya kufanya kazi. Biblia inaongea kuhusu zamu nne za Wakristo kufanya kazi. Do you know that? Wanaposema Wakristo kufanya kazi maana yake zamu za kuomba. Kuna zamu nne. Zinakwenda kwa masaa. Hamwezi kunielewa, but let me explain to you ili muweze kunielewa. Katika Biblia Waisraeli walikuwa wanapigana vita. Na walipokuwa wanapigana vita, kwa sababu kama mnakumbuka Waisraeli ni taifa ambalo halikuwahi kujifunza vita. Kwa hiyo hata lilipokuwa linakwenda kupigana na adui zake, lilikuwa linamtegemea Mungu peke yake. Unaona Amerika? Amerika kuna jeshi la vita. Tena Amerika wanafanyaga mazoezi mama wakati hakuna vita. Hivi kuna usalama ndio jeshi la Marekani nafanya mazoezi. Sasa vita ikitokea ni kama msukuma yani ni kama unachezea toy. Vita ikitokea wa Marekani nasema tuendeni, mtapigwa. Kwa nini? Kwa sababu wao wakati ambao sio wa vita ndio wanafanya mazoezi. Wakati wa vita wanasema tuendeni. Kwa hiyo katika upande wa kimungu Waisraeli walipokuwa wanakwenda alafu wanajikuta wanapigana na maadui zao ilikuwa inabidi waweke shifti waweke muda wa mida ya watu ambao watashika silaha
na hiyo mida ya watu ambao watashika silaha wakati wengine wanaendelea kujenga kile ambacho natakiwa kujenga imewekwa katika magrupu manne saa 12 my god paka saa 9 my god saa 9 paka saa 6 usiku saa 6 usiku mpaka saa 9 saa 9 hiyo rutini na kwenda vile na ulimwengu wa giza unafanya kazi hivyo hivyo kwa hiyo wachawi wanaanza kufanya kazi kuanzia saa 8 mpaka saa 11 vikao vya kishetani vya kuweka vitu vya kukufanya wewe usiende mbele vinaanza saa 6 usiku haleluya ukiangalia vifo vingi huwa watu wanakufaga usiku mama alilala mzima kabisa hakuamka Nanisikia watu wa Mungu. Kwa hiyo ule muda ambao shetani ameuweka. Shetani anakopi vitu kutoka kwa Mungu. Mkumbuke msisahau. Shetani anamchukia sana Mungu, lakini anapenda vyake. Ndio. Manake anamchukia Mungu, ndio maana anamchukia mwanadamu. Jesus. Lakini anapokuwa anamchukia mwanadamu, hapo hapo anakuwa anamtaka mwanadamu ili amtumie kwa mambo yake. Ndio. Kwa hiyo hii inakuonyesha kama shetani ni manipulator mmoja wa hatari sana. Ndio. Anakuonyesha kama anakutaka lakini ili akuue. Janja mkuu. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba akitaka kukuharibu Pastor Donis. Haji kwa kukuchukia. Ndio. Anakuja kupitia love. Ndio. Kwa sababu akija kupitia love utakuwa comfortable. Wanadamu wanapenda kupendwa. Tarudia tena. Ndio. Adui akija kwa kukuonyesha kwamba I hate you, I hate you, I hate you hata kupataga yeah. Lakini anakuja kitu cha kwanza ni zawadi eh wangu ni kunakupenda njoo mie wewe nakupenda eh buya ni kunakupenda nasikia wewe nakupenda sifa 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 nakupenda wewe huko nalegea sio nimepata kumbe umepatikana na njoo baba chungaji wanapeleka shida hivi Anafika sehemu anajibwanga wanasema ngoja wewe tutakunyoosha. Jesus. Njoo vile nakuanga. Kitu chochote cha kimungu. Shetani lazima aingie ndani ya kiharibu. Ndio. Kwa hiyo ndio unakuta sasa yale masaa yale. Ndio amenifundisha leo nilikuwa nasoma jana. Yesu anasema mchana nilifundisha. Lakini usiku nilienda nikalala mlimani. Yesu mwana wa Mungu Pastor Donis ambaye alikuwa anajua amekuja kukiharibu kilichopotea. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tumekombolewa, lazima tujue ya kwamba kuna mida inabidi tuamke tuombe. Kweli kabisa. Kwa sababu usiku mama shukuru ndio wanabadilishaga future za maisha ya watu. Mungu. Ndio wanabadilishaga maisha ya watoto wetu usiku mama. Usiku usiku. Walozi wao. Ndio maana tunasemaga watoto usiku balale. Basikae kwenye magames. Hey. Matoto wa kimarekani usiku kucha ni magames. Haujui shetani atasema naye nini? Na simu. Na simu. Unaweza kufukuza shetani toka kwa jina la Yesu na akasema wewe uko mjinga atapita kwa simu ya mtoto wako. Njoo simu hii. Kweli. Njoo simu hii. Wewe unajua ushafukuza shetani umekemea kwa jina la Yesu. Shetani akasema kwa ego ndapitia kwa simu hii. Atajifunzia kuua kwa simu. Atajifunzia uzinzi kwa simu. Hii simu kuna maneno hii. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Mungu tusaidie. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza sasa kuona ni unaona vile kulitokea 9/11. September 11. Yes. Ile September 11 haikuanza siku ile ambayo palivunjika. Ile September 11 iliandikiwa barua. Bin Laden aliwaita watu wenye na waamini. Akaweka wakala pale. Nasikia akaandika barua hii siku hii Amerika itasikia habari yake. Ndio. Benyewe wanakitaji wanajiona na technology basi ngoe. Tutawarudisha miaka 10 nyuma wawe sawa na sisi. Mungu we. Ile haikufanyika bila kuandika barua. Bila watu mama kuambiana. Kwamba hii siku hii lazima tufanye hivi. Vitu viki kwa maisha yetu kuna barua iko inaandikwa kuzimu.
Iko na jina yako pale. Unamwona huyu? Siku fulani mlete tu gari mugonge aende huko. Na walowezi wanatumika sasa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo leo nataka musikilize yenyewe nawaambieni. Kuna watu wengine wanaumwaga. Hakuna magonjwa pale. Ni zile ni barua ziliandikwa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sasa twende tukaangalie barua zenye ziliandikwa juu ya watu wa Israeli. Hallelujah. Hallelujah. Twendeni tusome Wafalme wa Kwanza 21:1-15. Yes. Dear pastor. Hizi ni barua zenye ziliandikwa kwa ajili ya Wakristo wauawe. Msikie sasa. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari kuanzia wa kwanza. Ikawa baada ya hayo Nabothi Mwisraeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Alikuwa na shamba. Kwa hiyo hapo tunaona ili shamba ili ili shamba. Ikawa Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lilo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawa sawa na thamani yake. Hapa tunaona mfalme alilipenda shamba la mtu. Hallelujah. Hallelujah. Akaanza kumwambia sasa nininunue na mimi nitakupatia hela, endelea. Mstari wa 3. Kama unaweza kusema taratibu basi. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Kwa sababu hili shamba lilikuwa ni shamba la baba zake. Kwa hiyo mfalme alikuwa anaomba shamba la mtu ambaye ni urithi wa baba yake. Kitu ambacho huwezi kukitoa kwa sababu ni urithi. Endelea basi. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake. Ana moyo mzito. Tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Mwerezi. Akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Ndio. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Mfalme huyo ameambiwa kabisa kwamba siwezi kukupa hili shamba kwa sababu shamba la baba zangu. Nyumbani kwake hakulali. Anataka ile shamba la mwenzie. Endelea basi. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea. Akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Mnaona hii kitu hii? Yezebeli, si mnakumbuka neno Yezebeli? Ndio. Endelea pastor. Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Mwerezeeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Mke wake huyo anamwambia, ondoka ule chakula, moyo wako furahi, mimi. Roho ya nani? Roho ya Yezebeli inasema mimi. Hey. Nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Mwisraeli. Na Yesu yule kwake yuko anasema atampa. Endelea pastor. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Akaandika nini? Nyaraka kwa jina la
Ahabu. Kwa maana hiyo akachukua signature ya mume wake ya mfalme, akaandika barua. Mungu wangu. Endelea Pastor Donis. Akazitia muhuri yake. Akachukua mihuri akapiga. Unajua mfalme alikuwa akipiga muhuri hauwezi kubadilisha ile sheria. Jesus. Yes. Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee. Nyaraka haiwezi kuandikwa bila grupu. Nyaraka haiwezi kuandikwa kwa bila kwa watu wanao support. Lazima kuwe na nia fulani ya kutaka jambo fulani, kitu gani kifanyike. Jesus. Na ni lazima kifanyike. Jesus. Aha. Na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake. Aliona akiweka muhuri, apeleke zile nyaraka kwa wazee. Awatafute watu wenye nguvu katika mji huo. Ni kwenda nyumba kwa nyumba kuwadanganya watu. Ni kwenda nyumba kwa nyumba na kuambia watu vitu ambavyo wao unavitaka. Lakini kwa kweli nyuma yake kunakuwa na roho ya shetani. Endelea Pastor Don. Sababu tuna ushuhuda. Tuna ushuhuda mtu kwenda nyumba kwa nyumba na kuleta habari zisizo. Lakini kama Bwana aishivyo hatakushinda. Aliyetuita katika mji huu. Kwa watu wenye nguvu. Na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka, akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Wakafanya nini? Wakapiga mbiu. Wafanya maombi ya kufunga. Huku nyuma kuna jambo la uovu. Huku nyuma anataka kuchukua shamba la mwenzie. Ni shamba la baba zake. Yule kijana ana haki yake, kwa sababu ni baba zake walimpa ile nini, urithi. Mfalme anafanya hivyo, na anafanya na maombi. Anaota jiji zima waungane wamsapoti. Tuendelee. Utadhani kuna mtu, kuna Mungu. Pastor Donis, nisoma nikuona tetemeka. Mkainue watu wawili. Mkafanya nini? Mkawachagua watu wawili. Ndio. Watu wasiofaa. Ili wamshitaki na kumshuhudia kunena umemtukana Mungu na mfalme Mungu. Wafanye nini? Wale watu wamsikizie nini na mashukuru kwamba amemtukana Mungu. Yes. Si unajua ukishasema kama ulimtukana Mungu ni mambo mengine. Ukishaniambia nilikuwa namuomba Mungu mtoto wa mtu kufa, kuna mtu ananipenda? Ukishaniambia mimi ni mlozi, nilimuomba mtoto so and so afariki, nani atanipenda? Ndio. Ndio hayo. Tafuta kundi waambie kwamba unajua Pastor Nuno alikuwa amefanya maombi ili mtoto wa so and so afe. Unawezaje kuwa mtumishi wa Mungu ukafanya vikao mtu akauawe? Ni utumishi gani huo? Mtumishi wa uongo wa kujinua. Kwa hiyo hapo unaona unasema kwamba kunena umemtukana, aseme nini? Awa kwanza awatafute watu wawili wajinga wajinga. Umesikia alivyosema? Wasiokuwa na ufahamu. Kwa sababu tunajua mnaweza kuwa mmesoma kwa wajinga. Mkaambiwa vitu mkaamini. Lakini yule Jezebel alikuwa anajua. Anasema tafuta watu wawili wajinga wajinga hivi. Alafu hao wajinga wajinga sasa ndio mwape maneno haya. Baseme kama alikuwa anatukana Mungu. Alikuwa anatukana Mungu wapi? Alikuwa anashika shamba la babake. Hajafanya kitu chochote cha uovu. Endelea basi. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Hapa sasa kila mtu anaweza kuhubiri. Mimi naweza kuchukua hii simu hii nikaweka chini. Kila mtu akajiulie. Nione majaribu. Lakini kilianza nini? Kilianza nyaraka. Ndio. Kuna mtu aliandika kitu. Ndio. Unanisikia? Ndio. Kuna mtu aliandika kitu. Na huyo mtu alikuwa na influence. Alikuwa anajua hawezi kufanya bila influence. Alikuwa anajua kwamba kuna nguvu. My God, my God. Unaona nyaraka zinavyofanya kazi? Ndio. Biblia inasema fanya nini? Akafa. Endelea. Wale wazee wa mji wake. Ndio. Na walio wenye nguvu. Waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Sikia.
kusikia hiyo kitu. My God. Pastor, na tuendelee mpaka msaka wa mtano. Tena balaa. Wakapiga miu ya watu kufunga. Wakaweka na bozi juu ya juu mbele ya watu. Anajiuliza mimi nimefanya nini? Huyu mwingine anachukuliwa. Anasema mfalme amekuita naenda. Hakuna kumtetea. Unafika pale hakuna kukutetea. Wewe tunasikia ulimtukana Mungu. Makelele watu wanapiga makelele wazee watu nao waamini wako pale. Unajua kuna kitu kibaya kama kugeuka na watu wanakupenda wewe. Ndio. Hiki chenyewe na pastor don tumepitia kwa hii kanisa. Jesus. Hakuna kitu kibaya kama watu wenyewe uliwaamini ukawapenda. Banaambiwa wewe ulisema hivi kila ulisema hivi na wote walikuwa kwenye kikao. Hey. My God, my God. Ndio hapo tunayasoma leo sasa. Endelea basi. Well, na hao na hao watu wawili watu wasiofaa wakaingia wakaketi mbele yake. Ndio wale watu wasiofaa wakamshuhudia na bothi mbele ya watu wakasema wakatoa ushahidi wa uongo. Jesus. Wakasema na bothi amemtukana Mungu na mfalme. Manake mkisema mtukana mfalme anaweza siuawe ila mkiweka Mungu kila mtu anachanganyikiwa. Conspiracy. Conspiracy Macedonians. Mfalme tu angesema mimi ndio nimetukana watu wase eh labda wana magomvi na mfalme. Lakini ukashaweka Mungu kila mtu anasema ametukana Mungu. Jesus. Endelea pasta. Ndipo akamchukua nje ya mji. Na bosi wakampiga kwa mawe. Hata akafa. Mnaweza kufikiri na bosi alikuwa anasema vitu gani wenyewe wakati anampiga? Yesu. Vitu gani alikuwa anasema? Mimi si mama yake alikuwa kwa Yesu. Baada wamchukue tu donisi wangu junior. Yesu. Baada kumpiga basi waombe Mungu nisiwe na bunduki. Yesu. Waanze tu kupiga mtoto analia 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 unasema ino, mwisho wa dunia shafika. Kwa hiyo kama ni mavisu maupanga ndio hapa leo. Jesus. Unasikia ile habari ya nyaraka? Kuna vitu vimeandikiwa katika maisha yako kama barua zimepelekwa kuzimu. Wewe unakula ugali na samaki. Na matembele. Ukuya kanisani watu wakubembeleze. Mnasikia ndugu? Kuna barua imeandikwa. Eva, afadhali tuombe kwa sababu hiyo siku barua ikianza kusomwa, malaika wanatokea kukupigania. Jeshi la mbinguni linatokea kukupigania. Unafikiri uko peke yako? Biblia inasema ya kwamba hauko peke yako. Hallelujah, hallelujah. Yes God, yes God, yes God. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa dunia hii. Hallelujah. Barua hizo vikao hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Twendeni tusome Mathayo 21 33 mpaka 39. Mathayo 21 33 mpaka 39. Mathayo 21 kuanzia mstari wa 33. Yes. Sikilizeni mfano mwingine. Ndio. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba. Naye alipanda shamba la mizabibu. Ndio. Akalizungusha huko. Akachimba shimo la shinikizo ndani yake. Akajenga mnara. Akapangisha wakulima. Akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu. Akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakamata watumwa wake, huyu wakampinga na huyu wakamua, huyu wakampiga na huyu wakamua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Aha. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema,
watamstahi mwanangu. Ukumbuke shamba lilikuwa ni la kwake. Kwa hiyo yuko anatuma watu lakini wanawaua. Jesus. Kwa sababu aliwaweka tu pale watu wamshikie. Unaona vile Afrika tunanunua mashamba, nyumba unamweka mtu. Kisha ukija Marekani kuishi miaka yote ukisema kurudia kule ashaifanya ya kwake. Inaanza kwa mgomvi mkubwa kume nyumba sio yake. Ni uongo kweli? Kweli. So huyu alimfanyia. Vilianzia kubibilia sio duniani, vilianzia kubibilia. Endelee. Mungu wangu. Mwisho. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana wakasemezana wao kwa wao. Wakafanya nini? Wakasemezana wao kwa wao. Aha. Endelea. Huyu ni mrithi. Haya, natumue na sikutwae urithi wake. Hamjagundua kwamba hapa kinachokimbiliwa ni urithi? Ndio. Haya mambo ya urithi haya wandugu. Batu wanauagaga havikuanzia saa hii. Toka enzi za mababu. Ukisikia tu kitu watu kurithi wanatoana roho hapo. Jesus. Endelea basi. Wakamkamata. Aha. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Aha. Wakamuua. Yes. Hawakumuua bila kufanya kikao. Ndio. Hawakumuua bila kufanya kikao. Nimetulia kwanza viingie ndani yenu. Jesus. Hao wote walikufa. Hakuna aliyewatetea. Ukija kwa Kaini na Abeli. Yule naye alimuua mwenzie juu sadaka yake inakubalika. Ndio. Eh? Mungu alimfuata akamwambia, dhambi iko inakuotea mlangoni. Vyenyewe unaviwaza viache. Ase, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akaishia kumuua ndugu yake. Ndio. Sasa nataka twende. Hapo nilikuwa nafundisha kuhusu kitu ambacho unaweza kuwa umepangiwa na usijue. Kweli kabisa. Kwa sababu hapa tunaongea kwamba hawa watu ni watu wabaya sana. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi chini ya influence ya mapepo. Ndio. Chini ya uwakala wa shetani. Ndio. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Unasikia? Ndio. Vita vyetu si juu ya inyama. Vita vyetu vinaanzia ulimwengu wa roho. Ndio. Kuna watu wengine wameandikiwa wakufe na yaani mwingine akufe na kisukari, mwingine akufe na kansa, mwingine akufe na magonjwa ya roho, mwingine hizo zote ni nyaraka. Hazikuanzia hapa, zimeandika zimeanzia kule katika ulimwengu wa roho. Ndio. Wewe unasema tu na hata baba wangu mwenyewe alikuwa na magonjwa ya moyo. Hospitali ukienda wanakuuliza, hebu tupe historia yako. Unaanza, ndio. Baba wangu alikuwa na magonjwa ya roho. Ndio akongomana nasema magonjwa ya roho. Lakini ni blood pressure, magonjwa ya moyo. Roho hiyo ndio. Basi unasikia. Kwa hiyo nasema, tuambie historia ya nani? Ya babako. Ndio. Babako alikuwa anafanya nini? Tena wana list. Tena wao ndio wanakusomea. Sio unasema kusomea. Kisukari unasema ugonjwa wa roho, roho. Roho. Macho kuona. Hapana, hiyo shida. Sasa hiyo blood pressure inapanda inashuka. Unamalizia. Inapanda. Sasa inashuka. Sasa ile hujui iko wapi. Wanasema hapo baadaye wanasema lakini wewe tunaona bibi yako inabidi uwe na chombo kunyumba. Kila ukiamuka. Wewe tu tunaona na kisukari. Sasa wewe inabidi tukupe tudawa. Wewe unafanya nini? Unajichoma. Unasikia? Unaweza ukaviangalia hivyo vitu vyote ukasema haya ni magonjwa tu ya dunia. Kumbe nyuma yake kuna nguvu. Ndio. Yes. Kumbe nyuma yake kuna power. Ndio. God. Akiona ameshindwa kukua kwa magonjwa, anakuibukia na watu kabisa, watu waliokuwa watu kabisa. Ndio. Anamuingia bosi wako? Ndio. Anamuingia mko wako? Rafiki. Anamuingia aunti yako? Hakuna kitu kibaya kama kupingwa na watu wa nyumba yako. Kweli kabisa. Joma mwenyewe alitokea Joseph. Yes. Watoto mliozaliwa tumbo moja wakainukiana, wazazi wasi kama wakufu. Jesus. Joseph aliamka tu siku moja, ameota ndoto. Na hiyo ndoto yenyewe ameota kuna mtu anachagua ndoto? Hakuna. Hauchaguagi ndoto yenyewe unaota. Lakini ameamka asubuhi ameota ndoto. Siku ya kwanza akawasimulia ndugu zake.
Haya, ikapita. Siku ya pili akawasimulia ndugu zake, akamsimulia na babake. Babake akasema, sifa hivyo. Siku ya tatu ndugu zake wakaitana pembeni, wakaanza kuandika nyaraka. Huyu tumuue. My God. Unasikia ile habari? Yo. Kuna vitu kwenye maisha yako wewe unajua kama watu hawalali. Yesu wangu. Tuna act kama tuko wote wana, kuna watu wengine hawalali. Wivu. Haya, mtoto wa mwisho last born mwenye anapendwa babake alimtengenezea joo moja la kabambe. Joseph. Joseph, Yusufu. Kumbe jamaa yake imekaa. Huyu tumue. Hiyo ndoto yenyewe anaisema ni yote isitimie. Kwa hiyo hapa tunajua shana kupinga ili ndoto uliozaliwa nao duniani isifaini. Okay. Isitokee. Wamoja wakasema atusimuue. Tukamuuze tu. Yeah. Ndio bahati yake. Jesus. Ile ndio bahati yake. Ndio. Wengine tusimuue, tumuuze. Manake amekosokoswa. Pastor. My God. Nafurahia kwa sababu maandiko yanasema kwamba but God was with Joseph. Hey. Alikuwa yuko na Joseph. Haijalishi waraka gapi wanaandika. Hey. Haijalishi mikopi ngapi vinakaa. Hey. Haijalishi majina makubwa amekutana kiasi gani. Hey. Haijalishi wana influence kiasi gani. Haijalishi wanaenda kuzimu mara ngapi. Hey. Lakini kuna barua imeandikwa. Nitaishi na nitaona utukufu wa Mungu. Nitaishi na nitaona. Kama kusudi ya Mungu. Sio kwangu tu na kizazi changu. Sio kwangu tu na watoto wangu. Yes, God. Hallelujah. Unapokuwa umeandikiwa waraka, na wewe mkumbushe shetani kwamba na mimi niliandikiwa waraka. Yo. Hey. My God. Hey. Unajua Biblia inasema kwamba Paulo nyaraka nyingi aliziandika mama akiwa gerezani. Nyaraka zake nyingi aliziandika pastoral zake akiwa gerezani. Nyaraka huziandikwa wakati wa raha. Nyaraka zinaandikwa wakati wa wasiwasi. Unaona watu wanaandikaga urithi wake. Mirathi akiwa anaishi na kufa. Ule wakati anawaza nitafanyaje? Nikifa watoto wangu watafanyaje? Mama rekadi anaandika nyumba hii atachukua mtoto wangu wa kwanza. Gari yangu atachukua mtoto wangu wa pili. Kiwanja atachukua. Wa Afrika ndio waandikaji wanaisha kuuana. Mapenzi ya uongo uongo tu. Anaakti kama watoto wote alikuwa anawapenda sawa sawa, bongo yake wanaishia kuuana. Unakufa wewe mtoto uko mzima unakufa. Kwa nini haukuacha utakatifu? Jua nini wanaacha utakatifu? Na mke hapati kitu. Hey. Hey. Lakini nampenda Bwana. Come on. Unajua pasta? Bwana ameniandikia waraka mwingi sana. Urabanda. Wakati mwingine huwa nakuja huko kanisani nalala mimi peke yangu. Ndio. Alafu nasikia anaanza kuniambia waraka. Hey. Utaishi na kuona utukufu wa Mungu. Alafu nasikia anasema waraka ya kwamba wataingia watu na watafunguliwa. Alafu nasikia asubuhi yeye aliniambia ya kwamba umezaliwa kwa makusudi haya. Kwa makusudi haya mwana wa Adamu alizaliwa. Kwa makusudi haya Yesu alikufa. Kwa makusudi haya umefanywa mabaya. Lakini mwishoni utukufu wangu utaonekana. Alimvalisha Yesu taji ya miba. Ndio. Jesus. Taji ya miba. Come on. Yesu alikuwa analia. My God. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba siku tutakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu atakuwa amevaa taji ya utukufu. Ndio. Yule mwenyewe alivalisha taji ya miba. Leo anatokea amevalisha taji ya utukufu. Hey. Unajua kwamba kuna waraka wa Kimungu umeandikwa juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu. Mara zote wewe unakumbuka. Kwa jina la Yesu. Yes. Unakumbuka kuna damu ilimwagika kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kuna damu ilimwagika kwa damu ya Yesu. Kwa ajili ya watoto wangu. Kwa jina la Yesu. Kuna damu ilimwagika kwa damu ya Yesu. Ambayo ni kafara ya Yesu. Hey. Wakienda kwa waganga. Ndio. Wanatoa kafara. Ndio. Leta mbuzi. Ndio. Leta kuku. Ndio. Leta ng'ombe. Ndio. Alafu hawajitoi wao wenyewe. Come on. Wanatafuta mtoto. Ndio. Ukiona anataka sana kuwa mlozi. Jesus. Achukue upresident. Ndio. Anatoa mke wake wa kumuzala. Lakini kitu kimoja na kifurahia mwanangu. Hey. Yesu yeye mwenyewe. Hey. Akajitoa kama kafara. Oh, akasema mimi sasa munichukue. Oh, ili muniue. Na badala yangu mimi wataishi. Na badala yangu mimi wataponywa. Na badala yangu mimi watafufuka. Haleluya sabahari. Unafurahi kiasi gani? Mwenye alikuokoa alijitoa yeye. Hey. Akumtoa mtoto wake. Jesus. Ye, Mungu aliuliza nimtoe nani? My God. Nimtoe nani? Ndio.
Yesu anasema nitoe mimi. Yesu Mungu akamtoa mwana wake wa pekee. Ndio. Lakini amtoke mbele Yesu, nafsi ya Yesu. Ndio. Ikasema mnitoshe mimi. My God. Hivi kuna jinsi nyingine mtu anaweza kujitoa namna hiyo juu ya maisha yako? Hakuna. My God, my God. Tuna damu inayotunenea mema lakini hatuitumiagi. Ndio. Siku hizi tumebadilisha damu. Mara kalete mafuta. Mara leta chumvi. Jamani, mbona iko damu? Haya mafuta mimi hakunifilia. Atumaji. Uto chuchumvi hatukunifilia mie. Damu ilimwagika. Hallelujah. Walisemaga sio mwana wa Mungu mama yangu. Hey. Sasa ilifika saa 9. Jesus. Jua likakata mama yangu. Dio. Yes. Kulikuwa ni mchana Pastor Donis. Jesus. Yesu alipokata roho tu mambo yote yakaharibika. Hey. Hey. Wale askari wakaanza kusema hakika huyu hey. Alikuwa ni mwana wa Mungu huyu. Na kuchoma moto leo. Vitu vyote wametuandikia kuvijiji stream village kule. Kwa jina la Yesu. Kutuweka sijui kwenye vitu gani. Kuweka sijui kutuweka kwenye vyombo. Banaita majina yetu sura zetu zinakuja. Leo tunachoma moto. Kwa jina la Yesu. Moto vyote. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Kamia pasudani. Ona mama ndaraba. Hallelujah. Bele huyo suka kwa jina la Yesu. Yes God. Kwa jina la Yesu. Oroboshi. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Katika jina la Yesu. Anza kujiambia mipango ulionayo na kuishi Marekani kwako. Kuna watu wanachukia, kuna walozi wanachukia, kuna watu wanachukia, wanakwenda kwa waganga wapate kukudhuru, wanakwenda kwa waganga wanafanya mambo ya kichawi, wanakupinga. Lakini leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa moto tunachoma, kwa jina la Yesu, kwa moto magonjwa tuliyoandikiwa, uroho tuliyofanyiwa, tunatuma moto, moto, damu ya Yesu, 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 kwa moto tunaunguza, tunafuta majina yetu kwa uchawi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaunguza vinuizi, tunaunguza uovu, tunaunguza uchawi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, achilia, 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 achilia kanisa hili, achilia ibilisi, achilia mafuta, maneno machafu yaliyosemwa kwa kanisa hili, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kisimo kilichowekwa juu ya kanisa hili, tunakibanua Jina la Yesu. Yeyote anataka tumuombe kora washanda na bahaya.
Tunaifuta, tunaichoma, tunaichoma,
kuraichoma kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto. Eko tala manga ya baba baba, rebe ya mama na mama ya boku sebe, ina na na mama mama na boku rebo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord God, we stand against every word spoken against us, Lord God. We stand against every word spoken against our children. In the name of Jesus, we block every word, we block every word, every letter written against us, every letter written against us, every article written against us, in the name of Jesus, every epistle written against us, in the name of Jesus, we erase it, we erase it, we erase it, we burn it, we burn it, in the name of Jesus. What you know, yes, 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 what you know, yes. Haya mafundisho ya leo yatolee sadaka, usiache aende bila kuyasindikiza na offer sacrifice ya offering. Hallelujah. Not because tunahitaji hela yako, lakini wewe unahitaji uponyaji wako. Ili uponyaji uweze kufanyika, lazima dhabihu ipelekwe kwenye madhabahu. Hallelujah. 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 Tolea Bwana kwa ajili ya siku ya leo, na hakika yeye atakubariki. Mwana ni Mungu asiyekuwa na upendeleo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Koraba shanda rababosha. Kuna mtu ambaye anataka kumwombea online. Shando robo kora babosa kaya riba bamba robo kora bazanda. Tuna mtu ambaye yuko Tanzania ambaye asubuhi ya leo alikuwa anaumwa sana, alikuwa mahututi. Riba bashancha la babosa. Tuombe asubuhi ya leo, weka mikono yako kichwani, hata leo kwa ndani ya beauty. In the name of Jesus. Oh, riba shando robo kora bazanda. Jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, tunakisogelea kiti chako cha rehema, Mungu mtakatifu, wewe unayeponya. Kwa jina la Yesu, tunaweka mikono juu yetu wenyewe. Kwa jina la Yesu, kila aliyeweka mkono juu yake. Kwa jina la Yesu, nguvu ikamguse, damu ikamtakase, damu ikamfunike. Kwa jina la Yesu, tunachoma mapepo. Kwa jina la Yesu, maneno kinyume nawe. Kwa jina la Yesu, tunayafuta, tunaamuru. Kwa jina la Yesu, uchawi ukatike, ushindwe. Kwa jina la Yesu, uchawi uliofanyika juu yako popote pale, tunarudisha magonjwa kwao, tunarudisha kifo kwao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, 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 achilia. Kwa jina la Yesu, achilia. Kwa damu ya Yesu, achilia. Kwa jina la Yesu, achilia. Kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pona, pona. Unaamuru uponyaji juu yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto. Tunasema kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Kwa jina la Yesu,
kila lisimamao kinyume nawe, kila linalosimama kinyume nawe, kila linalosimama kinyume nawe, nalikemea kwa jina la Yesu. Kiroba ya manda na fa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tukuka mpaule. Ebuanza kumshukuru Mungu. Mpe Mungu tukufu wa mekuponya. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kunilinda. Asante kwa kunilinda watoto wangu. Asante kunilinda wazazi wangu. Katika jina la Yesu. Na usikia Bwana anasema tuingie kwenye maombi ya vita kuombea ndoa. Jesus. Kuna ndoa leo zinasumbuka. Sio kwa sababu mume na mke hawapendani. Lakini kuna kitu wamerushiwa. Hallelujah. Hallelujah. Doa imekuwa tati. Doa imerushiwa kitu. Doa imefanywa ulozi. Doa imenenewa maneno. Sasa twende. Katika jina la Yesu. Katika ukwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Tunatoa kila maroho. Kwa jina la Yesu. Yaliyowekwa kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu. Na watu wanaotuangalia. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunateketeza. Tunateketeza. Zile za dhahabu. Kwa moto. Zilizotuma. Kwa jina la Yesu. Mashambulizi hayo. Kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa hizo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto. Tunachoma. Kwa jina la Yesu. Kwa dhahabu. Kwa jina la Yesu. Tunatuma. Kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa hizo. Kwa moto. Tunachoma. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunachoma. Kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunatangaza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunatangaza. Kwa jina la Yesu. Ndani. Kwa jina la Yesu. Tunatangaza. Kwa damu ya Yesu. Amani. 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 Kwa damu ya Yesu. Ndani ya ndoa. Kwa jina la Yesu. Amani. Kwa jina la Yesu. Na yale mapepo. Katika jina la Yesu. Tunarudisha alipotoka. Kwa jina la Yesu. Tunarudisha alipotoka. Kwa jina la Yesu. Akafanye maafa. Yo. Nyinyi mapepo mimi. Na amuru sasa. Tunawaamuru sasa. Rudi ulipotoka. Rudi ulipotoka. Kila leo watuma. Alafu kule sasa. Mkamshughulikie. Akafanye maana. Kwa jina la Yesu. Kule sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kule sasa. Kwa jina la Yesu. Akafanye maana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karibu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa moto. Simamishwe. Kwa jina la Yesu. Kwa moto. Kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kawachome. Kwa moto. Karibike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nimekera basi. Kora mashanda la la osikana mohusha. Kora baba ya ndoro kora basando. Rekebe setela la la osha. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kuna mtu kwenye simu alipiga simu asubuhi, ni mgonjwa sana Tanzania, anaamini maombi ya madhabahu hii, anaamini kwa Mungu wa madhabahu hii anasikia. Nataka tuombe kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Anko yuko hapo. Hawezi kuongea. Yuko mjumbe mwingine kwenye chumba, amemweka kwenye simu kwenye speaker. Okay, anasikia maombi haya. Wako hospitali wanasikia. Tunakwenda kuomba, naomba unyoshe mkono wako mbele hapa tupate kumuombea huyu. Katika jina la Yesu, tamka maneno yote unaweza kutamka. Kuna uchawi unafanyika pia katika jina la Yesu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, usiyeshindwa na jambo, kwa jina la Yesu, tunamwombea mzee wetu huyu katika jina la Yesu. Pale kitandani alipo, pale hospitalini alipo, nguvu ikamguse, nguvu ikamkute, kwa jina la Yesu, tunatuma moto, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikamtakase, damu ya Yesu, jina la Yesu ikamfungue kila mapepo na magonjwa. Tumeamuru sasa kwa damu ya Yesu. Toka tumboni, toka tumboni, toka, toka, kwa jina la Yesu.
tunaua kwa jina Yesu, tunakata kwa jina Yesu kila uchawi unaofanyika na magonjwa ambayo yanatoka, toka kwa jina Yesu, toka na Yesu, toka kwa jina Yesu, kwa moto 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 tunazungumza neno lako Bwana, kwa mwili wako tunakuinua, kwa mwili wako tunakuinua kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote inayohusika katika kumtesa, kwa jina la Yesu, I catch fire, kwa jina la Yesu, I catch fire, madhabahu yoyote ya kishetani inayohusika kumtesa, I catch fire sasa, I catch fire sasa, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na kwa moto, tunatoka moto, consuming fire, ikachome, ikaachilie tumbo, ikaachilie kifua, ikaachilie kifo, ikaachilie ufahamu, tunanyonga roho ya kifo, tunanyonga roho ya kifo, tunanyonga roho ya kifo, kwa jina la Yesu na kwa moto, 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 kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, Tunakushukuru sana kwa ajili ya neno la leo na maombi haya tuliyofanya mahali hapa. Watu wako hawa wanapokwenda nyumbani kwa jina la Yesu, tangu wanapoondoka hapa, damu ya Yesu ikawalinde kwa jina la Yesu. Wanapokuwa njiani, damu ya Yesu ikawalinde katika jina la Yesu. Wanapokuwa majumbani mwao,
Kwa jina la Yesu, wanapoianza wiki kuanzia kesho, wanapokwenda makazini, popote wanapokwenda, damu ya zikawalinde kwa jina la Yesu. Ukatulinde na sisi Bwana, ukamlinde Pastor Nono, ukanilinde na mimi, damu yako ilinde watoto wetu. Tunajifunika na damu yako, tunajifunika na damu yako, tunajifunika na damu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Utatulinda mtakatifu, bariki watu wako hawa, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Nige Mungu makofi, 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 makofi. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Amen. Amen. Ninaomba tukae. Tumefikia mwisho wa ibada. Tunawashukuru sana ndugu zetu ambao mmeweza kujiunga nasi Facebook live. Mungu awabariki sana, na kama umeguswa na mafundisho na mahubiri na unapenda kujiunga na madhabahu hii, unaweza kumtolea Mungu pia sadaka. Kama moyo wako unapenda kumtolea Mungu sadaka, uweze kuangalia namba ya cash hapo hapo au PayPal, utume sadaka yako. Mungu akubariki sana, na Mungu akutunze kwa jina la Yesu. Amen.